Mbua wenzangu wale wako hapa wabunge. Kwanza kabla ya public demand, Joho akuje kwanza. Maisha ni yangu, weshugulika na yako. Napendeza kwangu, weshugulika na kwako. Nisipangeni. Bungoma mambo, mukongangari, mukongangari kinoma, muko tayari, tarehe 9, mwezi wa 8, raisi wa 5, atakuwa Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niseme namna hii. Nimeshangaa. Nimeona mwizi atangaza kuna wezi wengine. Nimeshangaa ati William Ruto has the audacity to talk about corruption. Nimemwona huko Amerika akilia lia. Nimeambia wezangu tumemfinya kumfinya. Hajasikia hiyo? Tumemfinya kumfinya. Atajua hajui. Atajua hajui. Mimi nimetembea na nimetaka kuambia Wakenya wenzangu, hasusan Waluya, mukitaka kuwa rais siku moja kama vile mimi nataka, lazima tupigie kura Raila Amolo Odinga, asafishe njia, sio? Kwa sababu ya muda, namwambia rafiki yangu Angamati, mimi nitarudi hapa, tupige domo, tupige siasa, tupige gumzo, wajue kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya. Mungu awabariki. Harambee. Nataka tangu tuanze hakuna mama ameongea hapa. Ngoja wewe. Tangu tuanze hakuna mama ameongea hapa. Babu atakuja kusalimia. Maisha ni yangu, weshugulika na yako. Napendeza kwangu. Haya. Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Wazee tialala. Katika serikali ya baba, kila kijana, kila mbaba, kila mama atapata shilingi 6,000 kila mwisho wa mwezi. Katika serikali ya baba kutakuwa na free secondary education na free university education. Alafu kwa wana university, ile pesa ambayo mnapewa ya help haitakuwa loan, itakuwa grant ya kukula raha. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim. Warembo ha, wamama mwe. Katika serikali ya Ruto anasema kazi ni kazi. Kazi ya umalaya ni kazi. Kazi ya usherati ni kazi. Kazi ya kuiba pesa ya Wakenya ni kazi. Kazi ya kuenda Amerika kulilia wazungu ni kazi. Ati anaenda Amerika, mwanaume mzima anaenda Amerika kulilia wazungu, ati ataibiwa na yeye ndio mwizi mkubwa. Huyo jamaa siku moja atasahau aibe hata pesa yake yeye mwenyewe. La mwisho. Wajuzi wamesema ya kwamba bei za vitu ziende chini. Huyu Raila Amolo Odinga ako kwa serikali? Si yeye ako kwa serikali? Si ako na kuku? Kuku kama 10,000,000 ambaye ameajiria bodyguard pamoja inalinda na bunduki. Na alisema kuku inataka mayai na anauza mayai 150 per day. Huyu jamaa mbona asipunguze bei ya kuku chini na bei ya mayai chini ili wananchi waweze kuuziwa vizuri? La mwisho, kwa sababu hao kuku ndio mnakula hapa, yeye ndiye ana supply kuku hapa mpaka Nairobi. La mwisho, msijaribu kuendesha wheelbarrow. Wheelbarrow inaharibu hata ndoa. Ukiendesha siku 3, mkono zako zinakuwa ngumu. Ukienda nyumbani,
Ukisalamia bibi au ukishika bibi anakuuliza unanishika ama unanikanyaga. Asanteni. Gladys Wanga tabadhali. Bungoma hoye! Nikisema azimio nipatie inawezekana. Azimio! Azimio! Wangapi wanakubali baba atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya? Sasa acha niulize watu wa Bungoma. Mimi nimeona Ruto jana amekaa huko Amerika, ameenda kusema ya kwamba Kenya imejaa na ufisadi. Lakini wakati Uhuru wanapigana na ufisadi, Ruto na watu wake wanaamka wanatusi DPP, wanaamka wanatusi DCI. Wakati Rigathi Gachagua anakamatwa, wanasema ni juu ya ukabila. Wakati Waititu anakamatwa, anakimbia kwa Ruto. Na sasa anaamka, anaenda kulia huko Amerika, ati ataibiwa uchaguzi na pesa inaibiwa hapa Kenya. Mtapeli ama si mtapeli? Tapeli ama si tapeli? Wacha tumwambie Ruto, game ndio imeanza sasa, imwambie mambo bado. Ruto mambo bado. Asanteni, Mungu awabariki. Kanini Kega? Kanini Kega? Hey, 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 hey. Bugoma hoye! Bugoma hoye! Baba endelea ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Leo ni leo, msema kesho ni nani? Mimi niseme, mimi haki ya Mungu, sijawahi patia baba kura. Na Wakikuyu wengi na najua wako hapa. Lakini tarehe 9 mwezi wa 8 tutapanga foleni namna hii, tumchague Raila Amolo Odinga awe rais wa jamhuri yetu. Ya pili, tunataka kukuambia wewe Ruto, umetoka hapa nchi yetu ya Kenya kuenda kupeleka domo kule Ulaya. Kama unasema kura imeibiwa, kuja hapa Bugoma watu kwa kuambie kwamba kura zao watapatia Raila Amolo Odinga. Ya mwisho, kwa sababu mheshimiwa Sabina Chege juzi alitaja tu maneno ya uchaguzi akaitwa na IBC. Wewe Ruto umeongea maneno ya wizi ya uchaguzi. Tunataka IBC, ukifika lazima uende kwa IBC ujibu hayo mashtaka. Kwa hayo mengi machache, baba the fifth, asanteni sana. Sasa niite kwa haraka sana hapa mheshimiwa Bana Befwe Mulembe. Bungoma oe. Mheshimiwa Raila Odinga, hapa ni nyumbani. Hawa watu ndio wamenilea mimi kisiasa. Siasa yangu imeanzia hapa Poster Ground. Wamenipea ujumbe mbili peke yake ni kufikishie Mheshimiwa Raila Odinga. Ujumbe wa kwanza ni kukushukuru wewe. Baada ya wakulima wanzoia kukulilia wewe, ukaongea na Mheshimiwa Rais wakakutumia shilingi milioni 500 kule Nzoia. Wamesema ni kuambia asante sana baba. Lakini ni kukumbushe kwamba hiyo milioni 500 wakulima walipata milioni 300 peke yake. Wanaomba uongee na rais tena, akiongeza nyingine kidogo tutashukuru tena baba. Jambo la pili, Mheshimiwa Raila Odinga, mimi nataka nikukaribishe hapa Bungoma. Nikuambie kwamba watu wa Bungoma wako nyuma yako 100%. Kwa sababu wanajua umeelewa assignment Mheshimiwa Raila Odinga. Kwamba hapa tuna swala mbili peke yake. Ukosefu wa ajira kwa vijana na hali ngumu ya maisha. Baba, tunataka ukiapishwa urudishe maisha vile ilikuwa wakati wewe na Kibaki mlikuwa ndani ya serikali. Kwa sababu baba, mimi nakumbuka 2012 tulikuwa tunanunua sukari chini ya shilingi 50 hapa. Tulikuwa tunanunua mafuta chini ya shilingi 50. Hata wale tunapiganga tei baba, taska ilikuwa chini ya shilingi 70. Niseme nisiseme vijana? Niseme nisiseme? Baba, kata bei ya tei bwana, maisha yametulemea. Hawa vijana wanataka kupiga sherehe. Na mwisho kabisa, vile mheshimiwa Joe amesema, kikosi chako baba kiko imara. Wale kina Ngilu wameshika Ruto mguu moja, Joho wameshika mguu ingine.
Hawa wakina Wangamati wameshika kichwa, Wamunyinyi ameshika shingo, sisi vijana wako, mimi na kina babu Owino tumeshika kengele ya hii mwanaume. Tunafinya pole pole tu baba. Saa hii ameanza kulia, anasema hata ile miaka 10 alikuwa anatuambia hataki, ati anaitisha miaka 5 tu. Ile ukora ya vijana ya kusema ati nitaingisha kichwa tu. Tunataka kuambia mheshimiwa Ruto, hata hiyo kichwa hautaingisha. Hatukupati. Sisi rais wetu ni mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Asante sana watu wa Bungoma.